wale ambao tuko na nyinyi hapa siku ya leo, nataka kusema tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo kwa governor ambaye ameketi kwa kiti. Acha kunidharau mimi ati ni mama. Hivi karibuni mama Simba ataguruma. Mama Simba ataguruma. Na ataguruma kutoka hapa mpaka Rari. Wewe ujue sasa hivi Alice Ng'ang'a atakuwa kama Gladys Wanga. Alice Ng'ang'a atakuwa kama Susan Keheka. Alice Ng'ang'a atakuwa kama Sisri Mbarire. Acha kucheza na mimi governor. Leo siku ya leo nimechora raini. Hapa kwa hapa, uso kwa uso, unyo kwa unyo, tupelekane bamba tu bamba. Bamba tu bamba. Tuchekiane hivi. Hapa kwa hapa. By the time I'm done with you Wamatangi, utajua Simba ameguruma. Simba e. Nimeanzia akadada hapa kwetu Thika mjini. Ninasonga na hii mpaka kaunti mzima. Sio hivyo, hata ile maendeleo naleta hapa kwetu Thika, hiyo ndio itanipatia score ya